Aliyekuwa Profesa mtajika Mohammed Hyder Matano amezikwa leo saa 4 katika makaburi ya Ganjoni. Hyder alifariki nyumbani kwake Kizingo kutokana na kiharusi. Fatma Bugu na taarifa hiyo. Kufuatia agizo la serikali kwamba atakayefariki azikwe chini ya saa 48, jamaa na marafiki wasiozidi 20 waliamkia kumzika Profesa Mohammed Hyder. Wengi wanamkumbuka marehemu alifariki jana jioni kwake nyumbani kwa jinsi alivyojitolea kuisaidia jamii na kukuza elimu kwa namna tofauti. Atakumbukwa kama mwanafunzi wa kwanza kupata shahada ya uzamifu katika sayansi ya baharini hapa nchini. Kuhusu elimu, alikuwa na mchango mkubwa katika somo la zoolojia katika chuo kikuu cha Nairobi. Katika mbali na usomi wake, mbali na kazi nyingi alizofanya za usomi, alikuwa katika mstari mbele kutetea haki za Waislamu kwa kila njia. Alipokuwa mwanafunzi kwa mstari mbele, alikuwa katika vyuo vikuu, amesomesha wasomi wengi sana ambao sasa hivi wengine ni maprofesa ulimwengu mzima. Profesa alikuwa mbali kuwa ni msomi, alikuwa ni kipenzi cha watu. Marehemu alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa shule ya upili ya Sheikh Khalifa bin Zaid iliyoko katika kaunti ya Mombasa. Community yetu inapoteza watu ambao ni maarufu, wasomi, kielimu ya dunia na kielimu ya akhera. Kwa sababu njuzi tu tumepoteza sharifu mkubwa. Leo tunapoteza profesa. Ni kadari ya Mungu kweli, lakini je, sisi kama wakazi wa Mombasa ama wananchi wa Mombasa tuzingatia haya kwamba tupoteza watu mashuhuri? Na je, tutajitahidi vipi kuweka mikakati ya kwamba kuwa na viongozi kama hawa? Alikuwa rafiki wa chanda na pete na marehemu Ali Mazrui. Buriani Profesa Mohammed Hyder Matano. Fatma Bugu, NTV, County ya Mombasa.